for secretary. I take full responsibility. Ukigusa yeye umenigusa. Tuko pamoja. Kwa hivyo usiende huko anze kuambia watu eti oh unajua ni kibicho tunakorogana na yeye. Nini hakuna na hakuna. Lazima tuambiane tu ukweli na wananchi lazima tuambie ukweli. Hasa kwa sababu sisi vile niliwaambia sisi si viongozi wa siasa. Atupigi debe kupendana huko kufanyia mapendeleo. Kazi yetu is not public relations kuimpress mtu. Kazi yetu ni kufanya kazi. Kwa hivyo tutaendelea kufanya kazi na niseme hapa hadharani leo. The role we have in security sector sisi katika usalama wa nchi. Na ninawaambia wenzangu hapa police commanders wako hapa na regional commissioners. The edict in security is one. Until you hear from the commander in chief, you move in one direction forward. That is it. Until you hear from the commander in chief, you move in only one direction. Na direction hiyo ni forward, mbele. Sababu commander in chief akibadilisha mwenendo atasema. Kama hajabadilisha mwenendo, ile command alitoa ya kwanza ndio tunatumia mpaka mwisho. Na hiyo command inasema tuende mbele. Tuweke nchi yetu pamoja. Kwa hivyo sisi tutazidi kufanya kazi na kibicho. Huyu ndugu yangu na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, tunapendana, tunaheshimiana. Huyu na dada yangu mwingine hapa Sainabu, mimi niko na PS wawili, huyu na Sainabu. Huyu. Hawa ndio PS wetu wa ministry yetu wawili. Hawa tunapendana sisi hatuna shida. Na tunaenda direction moja. Kwa hivyo wale watu ambao wanapenda kusema oh kibicho alifanya sijui nini kibicho, kama nyinyi mko na maneno yenu ya kinyumbani mnataka kuongea kinyumbani na kibicho, mtafute wazee wa kwenu hapa mje muongee maneno yenu ya kinyumbani. Lakini mambo ya kazi, kibicho ni PS wa interior, tunafanya kazi pamoja na yeye na instructions zetu zinatoka kwa rais na tuna implement instructions ya rais until he says otherwise. Tunaenda mbele. Tumekubaliana wananchi? Basi kazi namna hiyo. Na nikisema hivi, mimi siingilii mambo ya siasa tafadhali. Mimi nasema maneno bila yako kama mtumishi wa umma. Sisi katika security ndio tunaweza kukuambia ukweli vile tumekuwa. Hapo mbeleni ukiangalia budget yetu, na niseme tu ni kitu ambacho this is not disclosing a government secret. Ukiangalia budget yetu ya operation before the president and Honorable Raila Odinga spoke and came together. At the budget date operation, sababu ya we woga, oh, watu wanaenda kupigwa huko, lazima tutoe polisi hapa, tupeleke pale, lazima tufanye hivi. At the budget date operation, ilikuja jini kidogo, sababu temperature ya inji ilikuja jini kidogo, wakati ya viongozi wawili walisikizana. Sasa, mimi nawaomba hivi, tafadhali wananchi. Ni kweli, hawa viongozi wengine ambao wamezungumza hapa, mimi naona ni pure wisdom. Ya kwamba nyinyi wananchi, sisi tutawashauri, lakini nyinyi wananchi ndio mtakuwa waamuzi wa mwisho kuamua vile mnataka. Muangalie haya maneno. Tunataka nchi ambayo inafanya kazi na nchi ambayo tunaishi pamoja. Ona ni watu wangapi tumeandamana na wamekuja kutoka Kisii, vile tumedrive kilomita ngapi kufika hapa? Kutoka Homa Bay, Gladys Wanga na wale wengine ni wangapi tumekuja hapa kutoka pande hiyo? Kuna wakati nchi hii ungefanya safari kama hiyo kuja hapa. Sasa tunataka kuendelea mbele. Hatutaki kurudi nyuma mahali tulitoka. Tunataka kuendelea mbele. Hatutaki kurudi nyuma. Na ninawaomba tafadhali tushirikiane. We are a democracy. Having differences of opinion is perfect. Ni juu yako kuwa na maoni yako na mawazo yako na vile unataka kufanya. Lakini tukisikizana na tukipima haya maneno, utaona kwamba ni kweli sisi sote tukae pamoja, tutafute namna ya kuungana.